Raila. Huyu jamaa ukimwacha anaweza kwenda anisi kama tujui. Karua ndo mama. Ni kweli. Raila Karua kanyaga hapo. Raila akiongea mambo yati ati uchumi, wewe sema sababu punguliwe. Kwanza sasa nataka Karua ndiye anaongea kwanza alafu Raila. Raila anaweza suka, unaweza suka sema ni anisi. Hapana. Umejua Raila ni baba anapenda watu. Unaweza kutoka useme nianze kae mandamande niisha. Na sasa sisi tutaenda wapi? Mimi naendelea na county. Uri constituency North Kanyamkago ward Kamuthu location. Point number 1. Nyamita must go. Mark Nyamita uri constituency Kennedy Songa ndi MP. Raila mnudinga akisema kina nani anapinga na ulipewa ticket direct. Nyamita wewe si MP wa constituency. Kennedy Songa ndi MP ya constituency. Kwanza next week nakuja home. Na nakuja ku ofisi ya ODM direct. Hakuna kitu kingine. Mimi next week on Monday maandamano yatanipata hapa. Ya Thursday itapata kama niko home. Mimi nitakuwa mbele watu wakibeba mpaka Miguri town. Mimi kitoka hapo naingia kwa ofisi ya ODM direct. Hata kama sitakula pesa lakini utafanya juu chini, Mark Nyamita utolewe mpaka bunge ya juu. Kiri songa ndiye ataingia hapo. Ya pili namwambia Martha Karua hivi. Martha Karua, usiache Raila. Usiache baba. Huyu mzee Raila anakuanga na huruma sana. Martha Karua this time round hakuna handshake. Nasikia wakisema ati katikati. Hakuna mambo ya katikati. Raila, hii ni time yako. Hakuna mtu anaweza kupea mchana na sema leo ni yako, kesho ni yangu. Hakuna bwana, hakuna power sharing. Kama hii siku ni yako amekuletea, ni yako. Kama unagonga na mtu na ujui, hakuna hizi sema saini ni yako, satanu ni yangu. No. Raila serikali kama ni yako chukua yote. Sisi ni tutajua tuweke gashagwa wapi na Ruto anaweza kusukuma namba ngapi. Tunajua tu tukiingia Ruto ni position leader. Followed by gashagwa. Raila mu dinga. Sisi tunataka job. Tunajua vizuri ukiingia hapo. Hata OCS. Yesu wetu ni kiri songa. Kwani mbaya? Kwani mimi sijui kuandika. Bwana Kenya anaongea vizuri. Kwanza hiyo position ya Yesu Yesu hapa sio wewe tunatamani sana. Raila ukiingia hapo ni nini? Hakuna kitu kingine. Nataka jakarandi kui kubwa. Lakini hizi zonga iko Yesu Yesu hapa. Hakuna kitu kingine tena. Lakini Karua utasema ati Raila hakuna tamaa, ni mtu wa kujipenda, anapenda pesa. Raila kuna pesa ya kutosha. Kitu tunataka wafungulie saba, wakipata kama Raila alishindwa tuachane naye. Akipata kama Raila ndiye alishinda, bwana tukae Raila pange kiapo ni hapa Jakaranda. Hakuna kitu kingine tena. Sasa Karua usilale. Sasa hata kama ni kumwambia ale ile songo kidogo, tukae hapo watu wawili tumekubali. Usiache huyu mzai. Usiache Raila mulubinga. Okay. Kalonzo wewe pia kanyagana hapo. Ukazi huyu mzai mpaka tufike kana. Haya ni